Without further ado, you know how we do it on Tanokali. Tutakanga guest ajiintroduce, ajipatie mawenye na fapu jipea. Karibu sana Tanokali. Asante. Ah, that was lovely. Napende yo song tunibok tu jina la. Nashukuru. Jina la baraka. Ausia. Hey. Yeah. Inafa. Nashukuru sana. Mm-hmm. My name is Prof. Junior. Mm-hmm. Yeah, naitwa Prof. Junior. And I'm a gospel artist. Mm-hmm. Yeah, nafanya kazi ya Mungu. Ah, love it. Nashukuru. Nafanya kazi ya Mungu pia kwa Danini side. I'm trying to not after words mzuri ndio tusiduza wa job. Unafanya are you doing the Lord's work in procreating and loving in this season? Yeah, of course. Na mimi na work like nafanya kazi ya God because hii ni gift yenye God amenijenga. So me like na preach to my youth apate kumjua God. Understand? Ah, tunapenda hivyo. Tunapenda hivyo. Okay, now let's just straight into it. Before so we get into music, ilikuwa moment gani uli realize mimi nataka kufanya stuff and like nataka ku preach gospel through kuimba. I don't want to do any other genre, saki saki let's take any other thing. Nataka tu kufanya gospel music na ni tangaza injili through my music. And by the way, according to me, before nianze music, before nianze kuimba gospel, nilikuwa napenda sana nyimbo za secular. Hapo hizo nyimbo za kitambo za kina anaitwa kina Nonini, Pilipili na kina Nameless, hizo TBT una get. So mimi nilikuwa napenda kuasikiza sana, alafu nilikuwa napenda music nilikuwa bado shule. So nilikuwa nikipata anga gazeti nakata msanii naeka kwa kitabu yangu ya shule. So nilikuwa napenda music. I remember that kulikuwa na radio ya cassette, kulikuwa na record unafinya red hivi unajirecord na compact, ilikuwa na cassette haikuwa una get. So nilikuwa najirecord sana naimba. So nilikuwa naimba na jirecord naimba. So nilikuwa na ngoma mingi nimerecord tu naimba ngoma za wasanii wengine lakini. So the more na grow nilikuja ku realize kumbe naweza imba because nilipata anga some chance pale Eldoret. Ndio nilipata anga opportunity ilikuwa na road show ya Milo by the way. Nikapata anga hiyo chance nikaambiwa ni flow, nili flow na beat ya Jagwa ile ya kigeugeu. So tulikuwa wasi watatu. So mimi nilikuwa winner na nikapewa t-shirt ya Milo. I remember that time nikapatiwa na Milo. So nikajua naweza fanya something. So the more na grow na feel like naweza imba. So after kuja Nairobi ndo nikapata anga sasa wasanii. Nilipata anga wasanii. Nilikuwa napenda music by the way. Nikapenda anga wasanii. Nikapata wasanii nikamwambia msanii friend wa Skitters. Are you places 105 niitwa Dendero. So hiyo time tukapatana tukapelekwa studio nikawa natapiliwa sana yo, that time sikuwa najua ni nini but nilikuwa napenda like kufanya muziki. Mtu akiniambia like 5000 nilikuwa na like na struggle kabisa ni toe ndo nifanye muziki na get nilikuwa napenda music sana but the more na grow hivyo nikakuja ku release paka before nifike hapa hivi nimepitia mengi sana so nikapata nimeingia kwa industry sasa nikaanza kufanya muziki na napenda muziki sana. So Spanish, I'm not doing music because of fame. Mimi nafanyanga because of passion, nafanya kutoka ndani ya heart na pia ku encourage wale wase. Wow, that's beautiful. Okay, so hebu tuangalie hiyo transition ya kutoka Eldoret I believe kukaa maybe sana Nairobi. Kupata like a team na kupata tunaweza kusaidia kushikilia mkono uliwapataji hiyo process na hiyo transition ilikuwaaje sasa? Nikiwa LD, my parents as in kitu nilifanya ni kuja huku home ni Kisii. Nugget. So but tulikuwa tunakaa Eldoret. So after my parents wali wawa 2007 wakati ya fight ile time 2007 I remember. So after ku daddy, so my dad alipass first and my mom akapass 2008. So my mom ndo alifanya tukuje sasa home. Nugget. So tulikuwa kwa alone. After kukuja huku sasa Kisii, after kuzika mom hivyo ikapeni hivyo. So ikawa ni challenges pale kumtaani Nugget. Pale unajua ile hakuna mtu anaweza kupatia malezi bora kama mzazi. Yes, so nikatoka pale mimi hata sikuwa najua naenda wapi. Process ya kutoka pale nyumbani nikakuja Kisii town sasa nikawa street boy. Una get. Hiyo time tulikuwa na paper bag zile za red, za green, yellow. I remember that time nilikuwa na paper bag ya yellow ilikuwa na calendar imechorwa alafu ilikuwa imechorwa ndovu. I remember that time. So kukuja Kisii town manze pia nikakuwa napitia challenges kwa street, nilikuwa nalala kwa streets, nilikuwa na nguo, nilikuwa na katu naombaomba. But I thank God mimi ni blessed, sikuwa naingia kwa streets za drugs, but nilikuwa napenda muziki. So nilikuwa napata anga msanii. Ah, naambia bro mimi ni msanii na even nini na nipate chance naimba. Sasa uko kwa streets una katu kama tu so nilikuwa street boy tu nikaproduce watu ninaambia mimi ni msanii naweza imba na kuimbia na nipatie mbao. Wengine ananiambia wewe hakuna kitu unajua toka hapa chakora. So like mimi sikufa mao kwa sababu God ameni bless
mimi nimelelewa na watu in short so kutoka pale hivyo town ni mtu aliniokota kwa street. Mm-hmm. Una get umama anaitwa mama Wanjiko. Hapo kwanza mpatie shout out. Yaani mtag to street. Yo mama Wanjiko ako na hoteli fulani pale Kanyoni Cave, Kisii Town. Mm-hmm. Yule mama aliniokota pale akanileta Kiambu. Bila nileta Kiambu nikawa shamba boy. Mm-hmm. So alikuwa anamfanyia kazi ya boma, kumchunga ng'ombe nini na kuangalia baba yake hivyo. Mm-hmm. So after kutoka pale naendelea ku grow. Mm-hmm. Na get, naendelea kukua. So nikakuja nikasema hapana, saa time imefika mimi na need kukua na like kukua kujisimamia, kufanya mambo yangu 1 2 3 juu wako ananipa time ya kufanya muziki. Mm-hmm. Kwa nalipwa na kimbia studio inaitwa ka show hivi na perform. Mm-hmm. Kidogo hata sikuwa nalipwa but nilishukuru God. So kujipata paka kufika nimefanya muziki hivi. Mm-hmm. Nimepita some challenges. So nikajipata nimeingia kwa industry na naimba paka size nilikuwa hivi. Mm-hmm. Yeah, mimi nimelelewa but na watu different. Mm-hmm. But ni angels wamekuwa send from God. So, even your parents walikuwa natuma angels. Yeah. Kiwuko, so by the way vile watu naona hivi mimi sina like relative. Mm. Sina relative yote. Mimi niko hivi wasendi wananisupport kama DJ Finally, DJ Final ndo ananisupport na ma DJ wengine na watu wengine pia ndo wananishika mkono au ndo wananifanya na grow. So God amenilinda. Sinaona zije kuwa msick. Hey, anajua hata nikikuwa msick humsee ataumia. Hey, so mimi God amenigaide na nashukuru sana kwa that's such a beautiful testimony. Sebu sasa tuongee about your song nikumbuke. Nikumbuke song. Mm. Ni song pia nilikuwa nimeandika kwanza nikiwa kwa street. Ingoma ya kitambo sana. Mm. But nimekuja kuirecord wakati nimefanikiwa kupata labda mapato ya kuingia studio. Mm. Pia, sorry. Mm. So kuingia studio nikaimba nikumbuke, ni ngoma like about my story. Mm. Baba nikumbuke, nikumbuke usinipite pia mimi. Mm. Naona, juu ni mambo mingi nilikuwa napitia pale kwa street. Sina mom, sina dad, sina uncle, sina auntie, sina cousin, niko tu. Naona, anything kinipata like nitakuwa naumia. Mm. So nilikuwa nime God. God nikumbuke, nikumbuke. Usinipite. Mm. Mahindi choma nimechoma, sijafanikiwa. Mitumba nimeuza, sijafanikiwa. Mm. Kazi mingi nimefanya maji, sijafanikiwa. God nikumbuke ukikumbuka. Ukitembelea wale wengine pia, manzee nikumbuke pia mimi. Usinipite. Una get? Yeah. Mm. Oh, wow. And then also, so writing that, uliandika the song yourself literally as personal as can be. Yeah. Labda sa kubring in like a team. Yeah, hata kama vile nilikuja nikakuwa at least niko better. Mm-hmm. Naweza lala kwa nyumba nijifunike duvet. Mm-hmm. Like nakasema God manzi acha nirudi pale nikumbuke bado. Mm-hmm. Kwa sababu hiyo song nilikuwa nayo kutoka kitambo. Okay. Na niko na ngoma nyingi by the way. Okay. Ando zangu zote ni Prof Junior. Mm-hmm. Prof Junior PROFF. Mm-hmm. Prof Junior. Ando zote tukianza na YouTube channel. Tukienda pale TikTok, tukiingia pale Instagram, tukiingia pale X. Unajua siku hizi Twitter ibadilishika kuwa ni X. Isije nikaonekana mshamba. Tukiingia pale X, Prof Junior 254, Instagram Prof Junior 254, Facebook Prof Junior PROFF, YouTube Prof Junior. Mm-hmm. Kindly guys, mi naomba support. If kama naweza ingia pale YouTube, nikitoka hapa hivi nipate bonge la surprise. manze. Subscribe, like, comment and share. Mm-hmm. And God bless you so much. Nitashukuru sana. Mm-hmm. I'm humble. And thank you so much for coming. Nashukuru sana. You know why I like this guy? Mm-hmm. He's very hardworking. Mm-hmm. Yes, I know. He's very hardworking. Na approach a lot of things. Anafanya muziki na anafanya vitu zingine hapa kule hapa kule. Keep going, keep going. Thank you, bro. Karibu. Oh wow. All right guys, you heard it. Please go check out Prof Junior's music. Nasema Prof Junior 254 Prof with a double F. Mpate pale all social media platforms. Alafu pia YouTube, please go check out his music, subscribe. Umeona venye he's been saying his what is it called? His life, his testimony is literally in his music. Yes. So please check out his music. Alafu pia utabarikiwa, si ndio?